unapelekea masi na kafupii nguo? Napelekea. Na sasa nguo ukiwapelekea wewe utafanya nini? Sina gawanisha nusu. Bwana acha kusumbua. Gawanisha nusu na dada akijua. Ndaongea na mama. Unajua saa zingine unaweza ongea na mama lakini dada hizi elewa. Ndaongea na mama ataelewa tu. Si hata mimi unajua naweza nafaa kupelekea huyo rojo manguo lakini naogopa dada. Akikuja tuongee naye. Hata tupiga. Mimi naogopa. Si Alex utaambia baba. Usiongee Alex. Utaambia baba. Utamwambia nini? Utamwambia aje? Ah, tamu sana. Na akitupiga utatutetea? Nope. Mbona sasa ukiwaambia na ututetei utatusaidia aje? Watu kakusambata pelekea rafiki yako zawadi. Bwana utapelekea? Asikue na hiyo roho. Bwana watu wanasaidia nanga bwana. Sasa utampelekea tu. Mbona? Hakuna. Sasa wewe hizo nguo sasa uko na nguo gapi unawapelekea na ni watu wapi? Sitagawanisha tu zangu nusu nipeleke masi na kafubi. Sasa niseme kama si uko na suitcase moja. Sasa hizo nguo si ukigawa nusu nusu itaisha. Nini? Dada na no. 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 Dada na no.
Baba Alex, umerudi. Nimerudi. Eh, umenunua hizo vitu tulisema? Yeah, nimenunulia kila kitu tulisema. Eh, ni mzuri sana. Eh, umeleta siku hizi. Na brothers na sister zangu. Ada tunang'aa mzazi.
Adi ya watude kingi kia mtu mwenye tulecha na ye kukangu. Ebu imagine akituambia ati Johnny Christmas. Tukuja tukule kwenu. Muna tu Mungu aliona sisi na sisi tuteseka nge hivi. Muna Mungu aliona mimi na ndugu zangu ndo tubaki na kuka mwenye atujali. Ebu mwone pale kazini kule watu. Adi ya juu ni siku gani. Na kwani leo? Asubuhi namna hii kila mahali naona moshi inatoka toka. Na nikenusa ninasikia ni harufu ya nyama. Kwanza pande ile inatokea kuku. Woi! Kwani ni siku gani hii? Eh? Jumapili ya mwisho wa mwezi ama ni mwezi? Eh? Watu wanakula. Na hapa kwa jirani. Ninasikia harufu ya shabashi. Aya. Kwani ni mwaka mpya ama ni nini? Hai. Acha mimi niendelee. Na kweli ni nini? Ule ni mtoto wanabeba sanduku ya soda, wanaenda hivyo. Jogoda. Kwani unafati kwako? Hata asemi na ni kreti ya bia hiyo. Acha aende. Hawa hao ni yangu ninakula ile makari. Washana na mimi. Aya. Oi. Ah. Jirani jambo. Oh. Hata ungekataa kunisalimia. Tavana jari. Kwani mwendio nani? Ndani ya ndege. Tunaomba ruhusa ya kuenda kwa kina Ale. Ni wapi huko? Ni huko chini tu. Tunaenda kukula krisi. Sasa, kuniomba ruhusa kwenda kukula hizi chakula. Unaniombea mtu anaenda kukula ni tumbo yako wewe enda. Lakini buka. Eh? Sio si unaenda kukula? Mhm. Basi enda. Sawa, asante. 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 Nani sijapakulia? Alex. Mtoto wenu. Oh, mtoto wenu. Yeah.
Mtoto wenyu anaitwa nani? Tabu. Tabu. Tabu leta ni kama mzee. Nani atakula mchele? Nani atakula mchele? Wewe, utakula mchele? Leta ni kweke. Sasa, wacha nipakulie babu yenu alafu wengine self service. Sawa sawa. Alex, kuja nikuweke kwa salia. Karibuni. Mtajipakulia. Utajipakulia. Wageni watajipakulia. Hata nyinyi. Ama ilipaswa kwa gari. Hata si wengine. Kuna kuku mlinunua. Nenda muangalie alapo ya siku. Nishare. Tutaomba ndio tukule. Kafupisi utatuombea. Haya, tuombe. Tuombe kwanza. Macho. Mungu Baba, asanti kwa siku ya leo. Asanti kwa venye umetukusanya hapa. Tunapoenda kushiriki pamoja kwa hiki chakula, bariki wenye wametualika. Na pia tunaomba ubadilishe guka kwa sababu ni msimu wa Christmas. Tunaomba badilike akwe mtu mzuri, aezange kutuangalia na aezange kujua mashida zetu. Katika jina lako tunaomba na kwa mimi tutaenjoy Christmas. Amen. Thank you very much.
Karibu, karibu, karibu. Karibu Christmas. Hey, hey, hey. Wani leo ye nakula nini? Wachama. Hii ndio Christmas. Karibu, karibu ka. Kwanze. Habana kuka. Boyo. Hii ndio gani tena? Wachama. Jambo, jambo, jambo. Wageni mzee chakula kule. Shakura tubo wanataka hii. Kula labu hiyo ndio itaingiana na chakula. Kama nakula hiyo na njaa, talete sita. Nimefurahi sana. Ile vitu mmeniletea. Mama, Mungu akubariki. Asante. Akuongezee. Mzee, uongezewe. Unajua mzee, mimi nataka ambia wewe Christmas ni siku ile Yesu alizaliwa. Ndio hiyo mimi najua. Alafu Christmas ilikuwa ni siku ya furaha kwa sababu Yesu alizaliwa akakuja kwa hii dunia. Sasa Christmas inatakikana wakati wewe na Christmas nakuja nakaa na familia yako yote. Ndio. Nakaa na furaha, nakula pamoja. Naenda kama ni usiago, nakaa nao pamoja, nanunua mbuzi, mimi nakula wote pamoja. Baraka nakuja. Nimefurahi na nimewapatia baraka. Manake hii kitu mmenipatia si wengi wanapatianaga namna hiyo. Hata viatu yangu ilikuwa imepotea. Pai mmepita kiroho ni viatu mlisahau kunipatia. Lakini aizuru hata kama ni ile Christmas ingine mnipatie namna hiyo. Kitu kingine ninaona ara wajukuu yangu wako hapa japo. Oga wote wako hapa. Tabu. Habari yako? Ara? Wewe? Hata wewe umekuja hapa? Hata wewe? Kweli, Christmas mimi nilisahau. Mzee karibu chakula. Asante. Weka tu hapo nitakula. Mimi kwanza. Nitakula, nitakula. Wacha nisimame niwaimbie. Vuga vuga redio. Funga redio. Fungua redio. I am wish you a Merry Christmas. I am wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry New Year. Yakuwa. Yoyo. Mama, yetewe shakura nekure. Arafu ile ingine. Na amesema atanunua. Atanunua. Kwani Christmas mnakula ugali? Ndio. Ni mjane. Oh, ndio. Welcome. Yeah. Hata hii. Kama jukuu. Niletee kule kwa nyumba. Ni kule tu pole pole. Hapa nasikia kininyonga manato macho yenu naona mnaniangalia tu. Sio nipelekee kwa nyumba. Nipelekee huko. Ngoja. Si ungekula kwanza ndio. Sisi ndio naenda kukula huko. Yeye, angekula kwanza ndio kukula. Awacha nipelekee. Akupelekee kwanza. Na mami umeniwekea kidogo. Ungeongeza. Wacha ataongeza hivyo hivyo hata hivi. Asante. Iko mingi. Okay. Iko chakula kingine pia utaletewa kwa nyumba hapo huko. Iko na sukari. Taletewa. Haya. Kuleni, kuleni, chakula ni mingi. Kula kabisa. Tabu. Kula mpaka nasiba kabisa. Kula kabisa. Sawa. Alafu iko unga ingine utapeleka kwa nyumba na sukari. Mombasa tulisema tarehe moja.